Wizara ya Afya kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation imeandaa mkakati wa kuchunguza watu wote ambao wanaishi na wagonjwa wa kifua kikuu kwa ajili ya kuwachunguza na kuwapima na kisha kuwabaini wale ambao wana dalili za kifua kikuu na wale ambao wataibuka kuwa na kifua kikuu basi waendelee na matibabu. Mkakati huu ambao unaitwa TB Contact Investigation una lengo la kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaishi na wagonjwa wa kifua kikuu kwanza wanapata fursa ya kuchunguzwa kwa sababu tayari wanakuwa wanaishi na mtu ambaye ameugua kifua kikuu. Kwa hiyo ni fursa ambayo kama wizara tuliona ni muhimu kuweza kuhakikisha kwamba wale wote kwanza ambao wanaishi na mgonjwa wanapatiwa huduma za uchunguzi, upimaji na hata matibabu kwa wale ambao watabainika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Faida ya mkakati huu kwanza ni moja ni unasaidia kupunguza maambukizi ya kifua kikuu katika jamii, lakini vile vile katika ngazi ya familia na hivyo kusaidia katika harakati au mapambano ya kifua kikuu nchini. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kutengeneza tunachoita sera au mwongozo wa namna bora ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaishi na mgonjwa wanachunguzwa. Kwa kifupi tunaita kama policy brief ambayo hii itasaidia wadau au washiriki wote mabanda kifua kikuu kufanya kile ambacho wanakiweza katika capacity yao, katika uwezo wao kuhakikisha kwamba wote wanapata huduma za uchunguzi. Kwa hiyo tunashukuru taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation na wadau wetu ambao wamechangia fedha hizi nadhani serikali ya Marekani kwa kuweza kusupport hii afua au intervention ambayo kwa namna moja ama nyingine itakwenda kupunguza maambukizi ya kifua kikuu na ukoma ya kifua kikuu katika jamii yetu. Ikumbuke kuwa kwamba mkakati huu mbali tu ya kusaidia kuibua wagonjwa lakini vile vile utatuwezesha kubaini wale ambao wanaishi na mgonjwa lakini hawana dalili za kifua kikuu kupata fursa ya kuanzishiwa dawa tunaita tiba kinga, yani TB prevention treatment. Vile vile policy brief hii itatuelekeza taasisi zile za tafiti ziweze kuongeza nguvu zaidi katika kuongeza research, kuja na maeneo ya vipaumbele katika katika tafiti na kuweza kubaini mbinu au intervention au afua mbalimbali ambazo zitasaidia kuweza kuibua wagonjwa katika ngazi ya jamii na ngazi ya kaya. Mwisho tu nitoe wito kwa wadau na taasisi mbalimbali kwamba ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa ambao unapona na kutibika kabisa na ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika. Tunahitaji kuunganisha nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa huu wa kifua kikuu ifikapo mwaka 2030.